Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language na tayari tumeingia katika decision structure, issue nzima za conditions, selections. So katika video iliyopita tulipeana utangulizi juu ya decision structure na tukaoneshana issue nzima za if statement, the way ambavyo tutakwenda kutengeneza program ambazo zitakuwa zinaweka condition fulani, kikitokea kitu fulani kifanyike kitu fulani, hakijatokea basi kisifanyike. Hapo mwanzoni tulikuwa hatuna kitu kama hicho, tulikuwa just tunaandika kodi zetu na zinaanza kufanywa execution, zina executed kuanzia mstari wa kwanza hadi wa mwisho. Lakini sasa hivi kuanzia hapa tutakuwa tuna uwezo wa kuweza kutengeneza conditions. Ikiwa condition hii ni kweli, basi kifanyike kitu hichi, lakini kama condition hii sio kweli, kisifanyike hichi kitu, vifanyike vitu vingine. Ndio kitu ambacho tutakwenda kujifunza. So kuna vitu viwili hapo unatakiwa vifahamu kabla kuingia in deep, kuweza kuona hizo conditions zenyewe, the way ambavyo unatengeneza na vipi ambavyo zinatumika. Kuna kitu kimoja ambacho kinajulikana kama ni Boolean Expression na kingine ni Relational Operator. Hivi vitu viwili huwa vinafuatana. So Boolean Expression sio kingine bali ni zile expression ambazo zinakuwa zinaangaliwa katika ile if statement yetu. Tunapokuwa na if statement, tunakuwa na expression ambayo ndani yake tunahitajika kupata jibu kama ni la kweli ama sio kweli. Kwa hiyo expression hile ndio inajulikana kama ni Boolean Expression. Na hii expression ina story ndefu kidogo. Miaka ya 1080 huko kuna huyu mathematician George Paul aliweza kupendekeza hiyo system ya hesabu iweze kutumika katika computations. Kama unahitaji kufahamu historia yake, unaweza kutafuta katika internet na ukaweza kupata hii issue nzima ya Boolean Expression. So kama nilivyotangulia kusema, Boolean Expression ni nini? Sasa relational operators hii inakwenda kudetermine whether specific relationship exists between two values. Inaenda kuangalia kama kuna uhusiano baina ya value mbili. Kwa mfano, unaweka value yako ya kwanza na ya pili, unaangalia je, hii value ya kwanza ni kubwa kuliko hii value ya pili? Kama ni kubwa, maana yake ni true, kifanyike kitu fulani. Kama sio kubwa, ni false, maana yake kifanyike kitu fulani. Kwa hiyo unatengeneza relationship baina ya value zako mbili na kupata jibu la true ama false. Hiyo ndio relational operators zinavyotumika. Tumeshajifunza baadhi ya operators katika video zilizopita, kama vile math operator tulijifunza, addition, subtraction, zile operators plus, minus. Sasa huku tunakutana na operators aina nyingine ambazo ni relational operator. Na relational operators zenyewe ambazo tupo nazo katika programming language ya Python, kuna hii ambayo ni greater than operator, kuna hii lesser than operator, kuna hii greater than or equal operator, kuna hii lesser than or equal operator, kuna na hii equal to, kuna na not equal to. Hizi zote utakuwa ukitengeneza condition yako kwa kutumia hizi operator, na Boolean expression yako zitajengeka kwa kupitia hizi operators. So mfano wa Boolean expression kwa kutumia hizi relational operators ambazo tumeziona hapa ni huu: x ni kubwa kuliko y. Okay, hapa tumetumia relational operator hii ya greater than katika hii expression yetu. So hapa inakwenda kujiuliza, is x greater than y? Hivi ni kweli x ni kubwa ya y? Maana hapa pengine una value ya x na una value ya y. X ni 5, y ni 2. Je, x ni kubwa ya y? Ni kweli 5 ni kubwa zaidi ya 2, kwa inatoa jibu la true. Kama ni true, kifanyike kitu fulani. Ikitokea expression hii ni false, basi kifanyike kitu fulani. Umeona? Nadhani umeweza kupata hii concept ambayo ipo kati ya hizi relational operators ambazo zinaenda kutengeneza Boolean expression. Boolean expressions siku zote tunapata jibu la true ama false kati ya majibu haya mawili. So hivyo ndivyo ambavyo inafanya kazi. So acha tuangalie baadhi ya mifano hapa. Na leo katika kuangalia mifano hatutotumia Visual Studio Code. Kuna kitu inahitaji kufahamisha ambacho sijawahi kukiongelea katika video ambazo zilizopita. So moja kwa moja twende pamoja tukaone hicho kitu ni kitu gani haswa. Unapoinstall Python, kama tayari una Python katika kompyuta yako na umeinstall kwa kufuata zile njia zangu, ukisearch hapa Python, kuna hii IDLE ambao unaletewa hapa. Utakapoinstall tu ile Python yako, kama umefuata zile video ambazo nilifahamisha jinsi gani ya kuinstall Python zile za mwanzo kabisa, kitu hichi hatujaje kujifunza hapo mwanzo. Leo tutaenda kukiangalia. So hii ni interpreter ambayo inatumika kuweza kufanya
vitu mbalimbali simple vile katika Python. Umeona? Una interact nayo hii. Ukiklik hapa inafunguka IDE hii, ambayo hii inakurahisishia wewe kuweza kufanya some practice katika hii language ya Python. Kwa hii ndio ambayo tutaitumia leo. Kwa search Python utaletewa hii IDE na then fungua hiyo, tutakuja kuingia hapa katika prompt na kuweza interpreter ku evaluate expression zetu na ku display value kama ni true ama ni false. Hapa tutaweza kuona vizuri zaidi nadhani kwa kuanzia kuliko katika VS Code. Kwa moja hapa nitatengeneza mimi variable ya x, nitaweka ni sawasawa na 1, then nita click enter. Tayari imehifadhiwa x, inajulikana kama nimehifadhi value ya 1. Then nitaweka y ni sawasawa na 0, nita click enter. Tayari tupo na variable mbili na zina value ndani yake. So hapa nitaandika mimi x ni kubwa kuliko y. So hapa tupo na hii Boolean Expression ambayo ni x variable yetu ambayo ni sawasawa na 1. Imetumia relational operators kuweka relationship baina ya value zetu mbili, hii x na y. Inaangalia, je, x ni kubwa ya y? Kama ni kweli true, itatupa jibu la true. X kumbuka ni moja, y ni 0. Je, x ambayo ni 1 ni kubwa ya 0 ambayo ni y? Nikiklik enter inatuambia true, ni kweli. Hii ni Boolean Expression. Na kumbuka nimekuambia Boolean Expression answer yake inakuwa ni true ama false. Okay? So tukiweka pia hapa mfano mwingine, naweka mfano x ni ndogo ya y, manake x ni moja, ni ndogo ya y ambayo ni 0. Tukiklik enter hapa, angalia jibu ambalo litalipata. Ni false, sio kweli. X ni kubwa na sio ndogo ya y. Watu tumepata jibu la false. Kwa kutumia hizi relational operators tunaenda kupata answer ya true ama false katika Boolean expression yetu hii. So nadhani umeweza kupata concept kuhusiana na Boolean expression na relational operator the way ambavyo zinatumika. Tutakapoingia katika mifano halisi ya if statement utaona vizuri zaidi. Hapa just tunapeana intro kuhusiana na hii Boolean expressions na hii relational operators kabla ya kuingia ndani katika if statement zetu na kuona mifano halisia kabisa ambayo inafanyika kuweza kutengeneza hizi conditions na kuweza kutengeneza program zetu ziweze kufanya decision. So kwa mfano hapa nitaandika mfano mwingine, nitaweka x sasa hivi ni sawasawa na 1. Okay, nita click enter, na y nitaweka sasa hivi ni sawasawa na 2. Okay, nita click enter. Then nitakuja hapa nitaandika x ni kubwa ya y. Ukiangalia hapa y ni 2, x ni 1. Je, 1 ni kubwa ya 2? Sio kweli, maana yake nikiklik enter hapa nipate jibu la false. Na kama unavyoona Boolean expression yetu imetoa jibu la false. Vile vile nikiweka x ni kubwa ama sawasawa. Hii ni aina nyingine ya relational operator. Kama unakumbuka huku katika VS Code editor yetu tumeweka hii hapa greater than or equal to. Maana yake hii inakwenda kuangalia, je, x ni kubwa au sawasawa na y? X ni ndogo ya y na sio sawasawa na y. Maana yake hapa tutapata jibu la false, kwa sababu Boolean expression yetu, hii relational operator yetu tuliyoitumia kufanya relationship baina ya value zetu mbili, inaleta jibu la false. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Nitakuja kukazia hizi katika video ambazo zitafuata, hii greater than or equal to na lesser than or equal to. Tutakuja kuangalia kiundani kidogo katika video inayofuata, then tutakuja kuangalia na hii equal operator vizuri, tutakuja kuicheki, na pia tutakuja kuicheki vizuri hii not equal operator, relational operator. Nadhani kidogo zitakuwa ngeni kwako, kwa hiyo tutakuja kuzigusia vizuri zaidi katika video ambazo zitafuata. Then baada ya hapo sasa tutakuja kuingia katika if condition zetu, katika if statement zetu. Je, if kitu fulani hivi na hivi, kwa kutumia hizi relational operator zetu kutengeneza Boolean expression na kupata majibu true ama false, na kitu gani kifanyike ikiwa kama ni true ama false. So katika video hii tuishie hapa leo. Nadhani umeweza kupata concept kuhusiana na Boolean expression na relational operators, na kuzifahamu hizi relational operators kipi hasa inaenda kufanya katika decision structure katika if statement zetu,
So tukutane katika video ambayo itafuata. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Kama kuna maoni yoyote unaweza kuweka katika sehemu ya comment. Kama umependa hii video na umeona kuna umuhimu wa kuweza kulike video hii, basi ningeomba like ili niweze kuelewa kuwa kumbe hichi ambacho nakifahamisha kinaeleweka vizuri. So tukutane katika video ijayo.